Nini? Eh? Funga bakuli lako. Kanyuka. Nazungumza na wewe, Kami yuko wapi? Namtaka Kami wa nini? Kami hayupo. Kami wa? Sijui Kami alipo. Sifahamu chochote kuhusu Kami. Tumekuja hapa for good. Na tunaondoka pia for good. Lakini Kami akirudi mwambie alete kichwa chake mwenyewe. Kwenye godown ya kachumbi. Nafikiri nimeeleweka. Alete nini? Kichwa chake kwenye godown ya kachumbi. Am I clear? Otherwise Kami asipokuja. Sogea. Sogea. Sogea! Unamwona huyu? Nafikiri huyu ndo anawatia nyege ule maskini wa Mungu. Sasa basi, Kami asipokuja, nitaanza na huyu, nitakuja na wewe, alafu namaliza na Kami. Am I clear? Yuko wapi ndugu yako? Alright. Ujibu. Sijui alipo. Sijui alipo. Sijui alipo. Ongea. Tulia, taratibu. Mimi na isi huyo afanywe harusi pasipo kuwa na sherehe. Taratibu. Mimi naomba. Yuko wapi ndugu yako? Sifahamu alipo. Sijui alipo. Unaficha? Hapana. Unaficha? Hapana. Sogea. Sogea. Inuka. Easy. Easy. Labda nikwambie kitu. Ungesali kwa sala ili ujitakase. Usiache na alama za misalaba. Maana siku ile alilia kwa uchungu sana, akasema kingewezekana kiepushwe kombe kile. Lakini maandiko yalibidi yatimie. So kila kitu nifanye mimi. Play your part, my nigga.
Oh. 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 Maria, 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 nisaidie. Sikiliza. Kuwa na uwezo isiwe sababu ya kumchukua Rachel. Narudia, Rachel ni mwanamke wangu. Mwache Rachel. Unasikia? Maria, choke.